Sasa hii heri anakuambia inakuaga na maubwa zingine mbaya. Madogi. Madogi. Alafu zitakaki kusikia hata nikitembea hapa. So nataka tu uforo mairini. Sawa sawa. Bore bore tu. Fika. Sawa. Lakini bebi uja ni kista mtukuja. Hizi mosquito hizi. Mosquito ziko miki. Ate ulikuwa umepotea, ate unaenda wapi? Kwenye ulikuwa umeenda, unaenda. Brother Kinyanjui. Yes, dio dugu dio. My brother in Christ. Yes. Habari yako? Salama sana. Dio unaenda? Ndio naenda fellowship. Oh. Si twende? Fellowship. Yeah. Dio nilikuwa naingia kwa nyumba nikapatana na huyu madam. Oh. Alikuwa ananiambia ati amepotea. So dio nilikuwa nampea direction. Ah, hiyo ni nzuri. Oh, hata hii ni yako madam. Alikuwa ni nasikia ati ni sawa kina mama Jerry. Ah. Si twende basi. Kidogo. Sasa huyu mwana dada ni kama anataka kuokoka. Babe. Nini nafanyika? Babe ni nani madam? Kwani umemtoa wapi? Sini venye nimekuambia nikupotea amepotea nini si wa mama Jerry? Akuja. Aya, sawa. Msichana, habari yako? Mzuri. Nasikia unahitaji directions. Unataka kumjua Yesu. Mimi nataka directions. Yes. Na nataka kuokoka. Yes. Hivyo ndio amekwambia? Anatafuta direction, yes. Brother Kinyanjui? Yes. Hapa kuna pepo. Kuna pepo. Kuna pepo. Baka ni mimi mnaniita pepo. Yesu suka, suka sasa. Yesu suka. Chuka. Brother Kinyanjui? Yes. Nisaidie kumsika, ni muombe. Msike. Okay. Yesu suka. Usinishike wewe. Nimekuja hapa kwa kusaidia. Sasa hivi nimegeuka nimekuwa pepo. Wewe Kinyash, stay away from me. Brother Kinyanjui, usijali. Hiyo kondo itarudi tu. Sawa sawa. One step at a time, eh? Yes. Hiyo soul tutapata. Amina. Sawa sawa. Babes, Aki, I am very very sorry. Aki unakujanga masaa zingine baya. Habari mama? Nzuri. Kuja. Kinyanjui kuja. Uko salama? Yeah. Oh. Niambie. Kwaje? Mimi niko fresh kabisa. Ndio kutokea? Ndio, nimekuja kuona mlete hapa kidogo kidogo. Yeye ni mzuri. Hata sisi tuko tu. Okay, niambie. Nikuelezeje? Bado unakwanga na huyo mrembo wako? Si nimetoka kukuambia huyo ndio nimekuja kuona tu saa hizi. Yes. Sasa mimi niko nataka kukuambia. Nimeona huyo msichana wako amepita hapa saa hii. Hapa. Na kijana mrefu. Ah, wewe mama nilikuambiaga washaka kupenda kuniweka madauti mingi kwa kishwa. Wewe tutaongea baadaye sawa sawa nikirudi hivi. Hata sijamaliza kwa. Sikia nikuambie. Na by the way. Mama ate umesema umemuona na? Sio ulikuwa na haraka unaendaenda tu. Niambie tu ate umemuona na nani? Amepita hapa saa hizi na jamaa mrefu. Alafu amemshika hapa hivi kwa kiuno. Wanacheka. Mimi nikashanga. Kai. Huyu si yule mrembo wa Kinyanjui? Uko tu ni waje kabisa umeona hapa na jamaa wakipita hivi. Chua chua kabisa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kai. Ndio kwa maana roho yangu ilikuwa imekataa tu ya msichana. Si anakuanga na makucha mrefu hivi. Na unajua hata namupigia simu na hata achiki. Ashiki na amepita hapa saa hizi na ameshika simu kwa mkono. Ndio kwa maana nakwambia dada yangu amemaliza form 4 chukua yeye. Fanya hivi. Nitikie hizi. Upitie hapa. Sawa. Na nikuulize, kwani mko kufanya hivi for how long? Kwa nini? Si unafanya vizuri yake napenda. Naitwa smooth operator. Smooth operator. Inakuanga smooth sana. Unaweza guza? Unaweza guza. Inanukia poa.
nyadibamba aki sana. Na bado. Nilikuwa nimesikia ni kama nimesikia duru. Naona tu ni usafi eh? Oh, sasa wacha niende niangalie kama kare ka kazi nitapata. Sawa. Niliagua niende leo nione kama watanipatia. Sawa. Si ni sawa? Sawa sawa. Wewe baki salama. Haya. Unaleta nini? Kachupi. Zako ni safi, zako ni chafua. Sawa. Sai matokeo imekuja ndo unakumbuka uko na bibi. Aki sweetie. Sweetie ni nini? Nakaa peremende ndo uniite sweetie. Kwa pole basi, wacha tufanye hivi. Hii na kupromise kabisa. Siku hizi hata sipendi toto hii, simpendi hata kidogo. Wewe ndio napenda kabisa. So tufanye hivi leo. Leo nakuomba tu nipatie 2 minutes. 2 minutes taki. Sai hizi ni miezi sita ukiniambia 2 minutes kesho kutwa. Sasa leo ndio nakwambia leo ni final kabisa. Tumele sunipatie niende nimuongeleche, nimwambie ni nini namfanyika, nimwambie hata simupendi. Nipatie dakika moja uende umwambie, na usipomwambia mimi ndo huyo kaguna njia mpaka nimwambie. Sawa sawa, naenda kumfukuza hata saizi. Sawa. Harakisha. Tumele. Umerudi haraka. Hapo soga hapo kwanza. Kuna kitu sahihi nataka tuongelee saizi. Nataka imago tumalize kabisa. Sitaki stress. Sitaki. Yani ni mimi unapatia po? Toto is speaking. Mambo my dear. Umeamka vizuri? Tuliamka vizuri, ni kufuafua hapa tuvitoto bedroom. Baba Junior. Ako na msichana. Msichana ako na mimi. Kwa hivyo tu walikuwa si urafiki tu, pia walikuwa wanaenda ibada. Ni msupu ama ni garagari ya tu imeenda ikaokotwa na huko. Kwanza nimalize nikuje. Sasa nilikuwa nasema ni Imagine Baba Junior ako na mwanamke. Mwanamke ako na mimba. Huyu Baba Junior mmoja. Baba Junior ni mmoja, kwani wangapi? Kai. Najuaga na anakuaga anapenda kushit sana. Ati mwanaume ako na bibi na ako na mtu na mtoto. Mimi siwezi. Mimi naweza kuchemusha. Unaona ile maji ya kutoa kuku manyoya na kumbwaga hapo ndani. Kai, hata hiyo haiwezi. Ama ningoje kama umelala. Nikate hiyo transformer. Hadi nitupie umbwa huko ende kule. Toto si wewe pia. Hiyo umeenda sana. Haiwezi hiyo. Ama nikungue makuta. Si huyo ni baba. Usiwe nijaribu wewe, usiwe nijaribu. Huyo ni Baba Junior. Mimi siwezi. Ama niende kwa mganga siwezi. Ayayayaya. Kwa mganga. Mimi naweza kukatakata. Nikupeleke kwa butcher ukatakata hivi alafu nikuje nikupige nikukule. Toto is mimi. Bila kuambia kama mimi siwezi kukushita huyo baba nani. Na hiyo urembo yote. Hivi. Imagine. Wewe uniletea mwanamke. Na ako na mimba. Kinyash. Unaweza jua mimi ni Toto hivi. Imagine mimi atenikiasha hii kitu mrembo hivi ni endee sijui nini. Baba Junior anajuaga yeye ni. Bado ulikuwa unasemaje? Sasa. Nilikuwa nakuambia kitu. Yes, umekuja ukisema unaniambia kitu. Oa. Mimi ya, sasa naona masaa imeenda sana. Na nilikuwa naenda kare ka kazi. So wacha niende alafu tutakaa. Sasa.